safari ya mwaka mmoja katika jukumu la ulinzi wa amani katika jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa walinda amani wa kikosi cha 9 kutoka Tanzania imekamilika. Mimi Luteni Kanali Barakaeli Jackson Mlei, mkuu wa kikundi cha ulinzi wa amani cha 9 nchini DRC, kinachomaliza muda wake rasmi leo hii tarehe 9 mwezi wa 3. Luteni Kanali Barakaeli Jackson Mlei, aliyekuwa kamanda wa kikosi hicho, anaeleza mafanikio ya kikundi chake katika jukumu la ulinzi wa amani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika jimbo la Kivu Kaskazini ambako kikosi hicho kilikuwa kikitekeleza majukumu yake. Ukiangalia usalama sasa hivi ni tofauti na kipindi ambacho tulikuja. Sasa hivi at least hali ya usalama imekuwa nzuri. Tulikuwa na maeneo tuliyokalia, kwa mfano Mutwanga, Kamango. Hayo maeneo ukitaka kuangalia sasa hivi tumeanza kuyavunja. Mutwanga tumevunja hivi karibuni. Hiyo moja hapo inaonyesha ishara kwamba eneo lile liko salama. Na hivi karibuni tunavunja tena eneo la Kamango ambao vikundi vyetu bado viko kule, lakini navyo vitarudishwa hapo. Yale maeneo yote ni salama. Akiongea baada ya gwaride ya maliviano, Luteni Kanali John Kalabaka, kamanda wa kikosi cha 10 cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania, amesema kimsingi mafunzo ya kijeshi tunayopata yanatujenga kufanya kazi wakati wa amani na wakati wa vita na machafuko, kuja kutekeleza jukumu la ulinzi wa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini najisikia fahari zaidi kutekeleza jukumu hilo kwa sababu Jamhuri ya Kidemokrasia ya watu wa Kongo ni majirani zetu, lakini pia ni mwanachama mwenzetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia ni mwanachama mwenzetu wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, SADC, lakini pia ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Naye Makofi Bukuka, chifu wa kimila wa eneo la Mavivi, amewashukuru kikosi cha 9 cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania kwa ushirikiano na uhusiano mzuri baina yao na raia na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vya mji wa Beni. Kwanza mimi ni kushukuru kwanza Mungu kwa kazi kubwa ambayo kikundi cha 9 cha Watanzania kimefanya kwa mambo ya mawasiliano bora, muungano bora na wananchi wa Mavivi, sio tu wa Mavivi peke yake, wa Beni Territory na Beni Town. Kwa kazi kubwa wamefanya pamoja na raia na viongozi wote wa hapa ndani ya viongozi wa kiasili na viongozi wa administration. Mwaka mmoja wa jukumu la ulinzi wa amani katika jimbo la Kivu Kaskazini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekamilika kwa kikundi cha 9 cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania. Na hili ni gwaride maalum kwa ajili ya kukabidhi majukumu kwa kikosi cha 10 cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania. Nikiripoti kutoka makao makuu ya vikundi vya ulinzi wa amani kutoka Tanzania katika eneo hili la Beni Mavivi, mimi ni Meja Dennis Alihaya, Tanzbat 9. Aiwe, aiwe, ai mama we, aiwe, ai aiwe, aiwe, ai mama we, aiwe, ai aiwe, aiwe, ai mama we, aiwe, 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 aiwe.